Na ya wabaluya kutoka magharibi ya nchi huandaa tamaduni spesheli za tohara katika mwezi wa nane, na kabla ya msimu huo kufika kirasmi kuna sherehe ambazo hufanywa kabla ya tohara. Mwanahabari wetu Wanji Sostin alishiriki sherehe ya kutakasa visu na kutathmini usalama wa mishemishe hizo katika kijiji cha Sirare eneo bunge la Kabuchai, na kisha akaandaa taarifa ifuatayo. Ni katika kijiji cha Sirare eneo bunge la Kabuchai. Hapa ni kwa boma la Sinino wa Mukolongolo, mwenyekiti wa pashaji tohara county ya Bungoma. Sherehe ya kutakasa visu maalumu vya tohara imenoga. Kabla ya kuvinua visu hivi alimaarufu chingembe, sharti vigezo vifuatwe. Visu hivi hupangwa kwa njia spesheli, huku ncha zao zikielekezwa magharibi jua linakotua. Kuku mweupe huchinjwa na kisha damu yake kunyunyizwa kwa kuvitakasa. Sinino wa Mukolongolo anasimulia maana ya uchunguzi wa matumbo ya kuku. Kisa na maana ni kuwapa wazee uwezo wa kutathmini usalama wa sherehe hizo. Sisi tumetengeneza kuku yetu tuangalie watu wataenda kutahiri namna gani. Kuna maneno ama hapana? Watoto watatahiri vizuri ama hapana? Kwa mtoni penye tunapeleganga watoto ni basuri ama hapana? Sasa siku ya leo tumeangalia, tumeona vile tulichinja kuku, tukaangalia ndani ya tumbo, tukaona hiyo kuku inaonyesha mwendo wetu itakuwa zavi. Katika muda wote wapashaji tohara hawaruhusiwi kushiriki tendo la ndoa, masharti zaidi yakaongoza maisha yao, na ni kama haya: katika maisha yao hawaruhusiwi kuchinja ng'ombe wala hata kuchimba kaburi. Isitoshe, hawakubaliwi kuingia hafla za mazishi. Wakati kama huu mahali matanga iko, mimi siendi, kwa sababu hiyo ni kifo na mimi nafanya kazi ya uzima. Hata ikiwa kwa boma yangu, mimi niko hata ikiwa kwa boma yangu, siwezi kufanya kazi. Kama hata kwa boma yangu mwaka huo, mimi siwezi kutahiri. Wakati huu vile tumetoa, ukiwa na mwanamke uwezi lala na mwanamke, ukiwa mtayarishaji uwezi chimba kaburi. Tohara ya aina hii inaaminika kuanza mnamo mwaka 1800. Wanaopasha tohara huwekwa kwa vikundi maalum katika vifungu vya Mungu mmoja, vikundi hivyo vikiwa saba, navyo ni Banyange waliorodheshwa wa kwanza mwaka 1848 hadi 1858. Tuna kile cha Bamaina, Bachuma, Basawa, Bakolongolo, Baki Kwameti, Baka Nanachi na Baki Nyikiwa wakiwa wa mwisho kwenye mzunguko huo mwaka 1946. Hivyo mzunguko wa pili ulianza mnamo mwaka 1948. Kwa sasa mwaka 2024 watakaopashwa tohara mwaka huu nao wanafaa kuitwa Baka Nanachi. Ni watu wetu imbaye wanaenda kutahiri, tunatahirisha mwaka huu Omu Kikwameti. Omu Kikwameti tutairisha mwaka iliyopita. Tumesikia ya kwamba tumugana na jibado yuko hai. Cleophas Ndege ambaye ni mtaala wa kijiji cha Sirare amewataka wazazi na wananchi wakiendeleza tamaduni zao kuzingatia maadili ya kijamii. Kwa kiimba, waimbe hii nyimbo zinafutia watu. Sio za kuleta madhara nini, mara wanatembea na fida. Makizu nini nini. Wanji Sostin, TV 47, Bungoma.